tulikuwa tumeweka priority kwa Big Four ya kwamba agenda number one, priority number one ni kuweka pesa ya serikali katika mipango na miradi itakayopatia vijana wetu nafasi ya ajira kwanza. Tunaelewana Nyamira? Lakini wale wakasema hiyo si ya muhimu, ati kwanza twende tuongeze mamlaka ya rais. Nyinyi mnataka mamlaka ya rais iongezwe? Nyinyi mnataka vyeo ya viongozi iongezwe? Si tuanze kwanza na hawa vijana jameni? Sisi tunasema katika ile mpango ya bottom up, tunasema lazima tuanze pale chini kwa hawa vijana ambao hawana ajira, mpaka wapate ajira kwanza kabla hatujafanya mambo mengine.